show ndefu na kuhakikisha na wafunika wasanii wengine. Yaani hilo ndio target yangu. Kuna watu ambao wafahamu kama Baba Levo alikaa jela miaka mingi sana na juzi umepost picha yako. Kitu gani ambacho unakumbuka sana ukimilikia katika jela? Ah, tumeshaongelea sana mambo ya gerezani sana. Kidogo kwa sababu juzi umekumbushia kwenye post picha yako Instagram. Yes, nilipokuwa ukiwa gerezani mnafungiwa saa 10. Saa 10 kuna mwanga jua huwa linapenya kwenye dirisha. Sasa ukiangalia kwenye ukuta ule mwanga unapenya unaenda kupiga kwenye dirisha moja kwenye ukuta. Kwa ukiangalia hivi giza kote afu pale ndio kuna mwanga ambao jua linawaka pale. Unamwona kama yule ni Mungu wako. Unaweza kumuombea kuomba vitu vyako naomba unisaidie paka jua linapopotea linapozama unashimasema ishara unalala zako. Sawa abie. Kama ka. Poa niambie. Shwari. Eh sema. Bane hongera kwanza kwa mchuma. Eh sawa. Gari ipo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama tunabadilika tunapiga hatua kwa hatua. Mimi nasema namshukuru sana Diamond Platinum kwa sababu tangu nimekuwa karibu yake nimeona mabadiliko makubwa sana katika maisha yangu. Hatua kubwa napiga na kila kitu. So that why ndo maana sehemu yoyote ninapoona mtu anamsema Diamond vibaya mimi naingilia kati kwa sababu naona kama unamsema vibaya mtu ambaye anasaidia watu hakujibu afanyaje yani wewe tu umejipanga kwa ajili ya kumshambulia. So yeye ana management yake ambayo inajua jinsi ya kumdefense lakini sisi wengine ambao ni vierere hatuwezi kukubali. Sawa. Bana baba Shirole watoto wake wawili wa division 1 wanazungumzaje kama ni mtoko karibu. Wale watoto wa Shirole wana akili kuliko mama yao. So huwezi kuwafananisha wale watoto na Shirole mwenyewe anajua na tangu zamani wamekuwa yani ile sio kama ni surprise. Wamekuwa wanatoka wa kwanza wa pili. So that why division 1 ni matokeo ya yale ambayo tulikuwa tumeshazoea kama familia. Lakini matarajio ya watu wengi walikuwa na expect kutoka zawadi kutoka kwa yeye kwenda kuwapelekea kwa sababu shule inatoka karibu sana. Wale watoto tumeshawapa zawadi nyingi, yani watatuchoka. Zawadi ni nyingi ambazo tumeshawapa kwa sababu ndio hivyo ndio nakwambia mimi kama mimi. Sasa ni uniwape nini ndugu yangu? Niwape hali yangu mpya. Umerogwa. Baba Levo tunajua tumwasha na Tigo show yote ya Wasafi inakuaga na vitu vingi sana. Kwanza competition, tunajua kuna wasanii wazuri, kuna kina Levan, kuna kina Mboso. Wote wanafunikwa na Baba Levo. Wote. Yaani moja kati ya watu ambao nimejipanga kupambana nao kwa sababu hawa ndio ambao wako juu. Mboso, Levan, Zuchu. Au soban. Hadi Zuchu unafunika. Yani mimi ndo target yangu kupambana. Siwezi kukaa peti nafikiria kupambana na mtu ambaye wa zamani. Nataka nipambane na hao ambao wako juu ili nikae pale juu yao. Sawa, kuna mmoja kati ya interview ambayo ulifanya hivi karibuni kuna siku ulisema kwamba wewe ndo msanii ambaye top 5. Yeah. Sawa. Hapo kwenye namba 5 ni wewe. Japo ukiingia mara unatoka. Yeah. Watu wengi wame doubt kuhusiana na kitu hicho kwa Baba Levo hata 20 bora tu hayupo. Sasa unajua kama mtu anaamua kuongea vitu vyake anaongea lakini still ni kwamba kiuhalisia ukiangalia mimi nipo katika namba 5 pale na stock sasa hivi. Anaingia Mario ananitoa na mambo yake ya Mama Amina baadaye narudi mwenyewe. Na tulikuwa tuna shida kubwa ya kuachia video yangu mpya. Diamond na washusha vitu yes kuna baadhi ya vitu ambavyo Diamond aliongeza amesema viongezewe ili kuifanya iwe kubwa. So all in all I'm happy for that na tunaongezea na gharama imevuka sasa imefika milioni 31. Kitu ambacho wafahamu kutoka kwa Baba Levo ni kitu gani ambacho Watanzania wafahamu? Ambacho Watanzania wafahamu nini sasa? Chote kile ambacho unaisema. Yaani kitu private ambacho unaisema watu wengine hawakifahamu kuhusu Baba Levo. Kwa Baba Levo mshule hamna. Okay. Mimi na deserve kupata kila kitu ambacho Diamond ananifanyia this time. Na deserve kwa sababu kwa kipindi kirefu. Sawa, nimekuwa natafuta nafasi na Diamond kanipa, ameona kile ambacho nakifanya, amekubali, amekipenda. So kupata gari, kupata sehemu nzuri ya kukaa, kufanywa kulipiwa video na kila kitu ni moja kati ya ahadi zake kama Diamond Plus. Unajua ngoja nyinyi mjajua. Diamond ukikaa naye karibu, yani ni lazima ungae. Yani hilo ni mfumo na mfumo uko wazi. Ni mtu ambaye ana nyota kubwa. Ana nguvu kubwa, ni mtu ambaye ana kipato kikubwa na fedha nyingi. Juzi kwa macho yangu nakwambia kwa macho yangu namshuhudia ananunua kidani dola 1030. Kidani cha cheni. Kwa Tanzania hapo shingapi? Ni sasa na milioni 69. Umeona kidani cha cheni hapa kimewekewa diamond si vitu gani. Sasa kama mtu kidani ananunua milioni 69 kukutolea wewe milioni 10 20 yani hiyo is not a big deal dada. Sawa tunawaambiaje tu mwandishi wa habari wa kike ujipendezeshe usogee karibu na bigi. Sasa oya album natoa lini?
Amini kwa nataka, mimi nisiasema kila anachokifanya Diamond na mimi ndo nitakifanya. Namsubiria Diamond atoe, mimi nifuatishe nyuma yake. That is. Wale wanaosema kwamba gari Baba Levo ni ya mkopo tunamwambia nini? Yeah? Gari ya mkopo, Big Boss kutoa gari bure. Baba Levo amefanya kazi gani? Ah, sasa unajua mimi sio kazi yangu kuzuia kila mtu ati asiseme. Mtu anasema ni gari ya mkopo, atakuja kutuonesha huo mkataba wa mkopo uko wapi. Sasa lakini gari ni yangu, receipt ninazo, kadi ninayo, nina kila kitu changu. Sasa nimekabidhiwa mashine yangu niweze kuendelea na maisha mengine. So haya mambo mengine ya mtu anasema hivi ni watu tu ambao huaga wanachuki. Kwa mfano kuna mtu anakuja kukuambia Baba Levo umekuwa chawa sana wa Diamond. Asa, kwa mfano wewe ungekuwa mimi ungekata wewe sasa mwandishi wa habari. Ungekuwa mimi. Mimi singekuwa chawa. Ungekuwa nani sasa? Ungepewa gari ungekata? Gari nisingekata. Ungechukua. Sasa ungechukua kama nani? Eh? Mwanae. Mwanae si ndo chawa huyo. Also so ni mfumo. Ni mfumo. Ungelipewa video milioni 28 ungesema ti stack video milioni 28 itaonekana chawa. Haiwezekani. Mimi ni kunguni wa Diamond Platinum. Sasa kuna baadhi ya wasanii Baba Levo wanalalamika, wanasema tangu upewe gari kwanza umebadilika sana. Kuvimba unavimba sana hasa Kitale. Yes. Kitale bwana juzi alalamika bwana anasema Baba Levo tangu alipopewa hiyo hali yake ya milioni 20 basi watu hawapumui. Mimi niseme wazi ukiendesha gari na ukiendesha bodaboda lazima kuwe kuna utofauti. Kuna utofauti kidogo. Kwa mfano mimi nimefunga mle sound kubwa ya karibia milioni 3. Sawa. Nasikia ulipewa offer Baba Levo. Sawa, lakini ni ya milioni 3. Au sio bwana? Ukiwasha sound kubwa, watu wanaona Baba Levo ni mshamba wa Kigoma, anatembea analiza muziki mkubwa na kila kitu. Sasa huo muziki mkubwa niliufunga mle ndani. Wa nini? Kanekea chumvi. Nani? Kashafukuzwa kazi Uchebe sasa hivi anazurula huko yuko vunja bei huko kasha wameshamvuruga sio amerogwa naona labda alirogwa wamemtupia majini shishi gang Uchebe kwa kweli huko Wasafi naona washamfukuza mm. Sina bifu na Uchebe ni jamaa yangu lakini nyewe simuona yuko unavunja bei sasa hivi. So all in all Baba Levo swala mwisho tegemea kukuona kwenye cheka tu. Nimeongea nao kama waliniambia nimwambia nimewapa kiasi changu cha kulipwa kuchekesha. Sasa kwa sababu kuna Baba Levo, kuna Clayton, afu kuna Tompo. Kuna kitenge pia hapa. Sasa bana. So nimewaambia cheka tu kama nimewapa kiasi cha fedha ambacho nakitaka kama watalipa. Ta perform kwenye cheka tu. Sasa kwa sababu pia Wasafi cheka tu kama mjui Diamond. Yes, ndo anaishikilia. So nimewaambia Diamond uliniambia kama bana sitoko nafanya show za bure. Sasa bana na kiasi changu cha fedha uliniambia niwe nataja kiasi hichi. Naomba mnilipe ili nichekeshe cheka tu. Na naamini kwamba tafunika wale wachekeshaji wa pale. Sawa, mmoja kati ya character ambaye yuko mule naye pia ni mshiriki naye mchekeshaji wa cheka tu anasema hataki kumuona Baba Levo huko. Nani? Kitenge anasema bora uendelee kuachawa. Kitenge ni nani? Comedian mmoja. Kitenge mimi simjui yule Kitenge. Unajua yeye unamjua Kitenge? Mimi namjua Maulid Kitenge au sasa mtangazaji wa Wasafi. Au kwa kifupi ni kwamba kuhusiana na swala kuchekesha. Mimi najua nikifika pale jukwaani nitaenda kupiga stories zangu watu watacheka wenyewe kwa sababu mimi sio mchekeshaji kwa sababu Baba Levo ndio mchekeshaji hapa. Mimi napiga story kama utacheka utacheka ukinuna unune mali nishalipo hela zangu na shuka na jiondokea zangu. That is. So mambo ya huyo Kitenge na mimi sijai kumsikia. Na video lini? Na wewe unakamtindo kukusingiziaga watu sana. Maswali ya kwako mwenyewe unakuja kusingizia watu. Video ya Diamond video tulikuwa tunajadiliana jana na Diamond Platinum. Kwa nimeona kama vile ananichelewesha baada ya kuwa anaongeza vitu kila siku anaongeza vitu kila siku. Japokuwa yeye lengo lake ni kuifanya video iwe bora. Au sio bana? Lakini na mimi naona target yangu kama nataka kupotea. So nimemwambia wiki hii Asubane. Kuna video si shade itio Baba Levo? Kuna vitu ameongeza Diamond. Anazidi kushuti tena. Yes, tumeshuti vitu vingine vipande vingine kwa ajili ya kuongezea. So nimemwambia wiki hii atake asitake naachia video kwa sababu muda wangu ndio huu natakiwa niachie kabla tarehe 30 ili nikifika tarehe 30 watu shusha liwe liko kwenye vichwa vya watu. Au unaogopa kufunikwa na mambo yanayoendelea mitandaoni? Ya nani? Mambo gani? Vitu vingi. Hamna, mimi nikiweka vya kwangu vinaenda kufunika hivyo vingine ambavyo vimeshatoka. Kwa sababu mimi ni master. Yeah. Na pia video kuhusu collab kutoka kimataifa. Nimemwambia Diamond aniunganishe na wasanii wa South Africa na wasanii wa Nigeria. Yaani unajua kila kitu namsukumiza namsukumizie Diamond kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. Sasa mpaka imefikia hatua inaonekana wanasema Baba Levo una matumizi mabaya ya Diamond Platinum lakini
sio matumizi mabaya ya Diamond Platinum, ni kwa sababu uko naye na lazima umtumie asobana ili kuweza kujisogeza, kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. Sasa unasema timi mwenyewe siwezi, hata mimi hawa kina Gaspar na wajulia wapi? Wewe naona unakuwa ni mtata naye. Umeona wapi? Mimi wakina Gaspar, yeye wakina Gaspar wanachati naye na kila kitu. Wanamtumia ma message wakina Maria Kelly, hajibu Diamond. Ni mtata. Umeona ba? Maria Kelly anaangalia tu hata hivyo. Kuna msanii gani mkubwa kwa? Yaani Diamond aniletee yoyote, ni mali anatoka Nigeria, hata kama ni underground wa huko. Hiyo itakuwa ni international collab. Hiyo ndio kweli. Msanii kutoka Nigeria, kutoka South Africa, hata kama atakuwa ni msanii mchanga wa huko underground. Mimi namtaka iwe niwe nimemaliza hiyo international. Shoma Jonzi fresh. Shoma Jonzi ni msanii mkubwa sana, namtaka na nina magoma ambayo tunaendana nayo. So all in all mtasikia vitu vingi jamani. Mstaki eh. Ulipani kutoa diss track kwa Harmonize. Yeah. Nimeamua kuachana na stories za kumzungumzia Harmonize. Nimeamua kuachana na stories za kumzungumzia Harmonize kwa sababu anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. So kila siku Harmonize wani. Sasa hivi we good. Yeah, nani? Mimi sinaga matatizo naye. Kwani mimi kuna mtu alishakwambia eti mimi nimeshagombana na Harmonize? Na diss track utakutoa ya Harmonize. Ushaisikia? Na tunaisubiri uitoe. Ushaisikia sasa? Tunasubiri uitoe. Sitoi chochote. Sitoi wala sitaki kumzungumzia Harmonize. Tuzungumzie ni mambo yanayotuhusu ya tumewasha mziki wangu na nini. Mbona mnapenda kuingiza vitu vya mambo ya magomvi jamani? Lakini wewe mwenyewe uliposti hiyo mambo mavi. Nitaitoa mambo mavi. Nitaitoa. Maana unazidi. Yeah, ndo mimi. Januari ngumu hii, watoto ada na nini? Naona leta wameshalipiwa wote na Diamond, watoto wako shule wanasoma tusime. Tumelipa ada watoto watatu karibia milioni 9 na kitu. Kila mtoto milioni 3. Amechangia Diamond Platinum na zingine nimetumia kwenye mshahara wangu na matangazo yangu. Nafanya kazi na Biko, nafanya kazi na GSM, nafanya kazi na Silent Ocean. Madili ni mengi ukiwa karibu na Diamond, yani ni hela tu. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu. Lakini kwa nini umekuja kufanya kazi safi? Umekuwa karibu sana na Bondi, tunaona gari, pia watoto kama hivyo, ada. Unafikiri nini ambacho ni kujiongeza ndugu yangu. Unapokuwa umepewa nafasi unajiongeza, unasogea karibu na tajiri. Tajiri akionyesha upendo kwako unachukua hiyo na unamngangania tajiri, unayumba naye. Kwa sasa hivi Diamond anaendesha karibia nusu ya maisha yangu, namtegemea yeye kwa ajili ya kusupport. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platinum. Yeah. Bale pale Yanga unafanya kazi gani? Yeah. Yanga pale. Nini? Kwa GSM. Mimi Yanga mimi ni shabiki. Mimi GSM tunatangaza GSM malls ambapo Arusha, Dodoma wapi. Ni kupitia Yanga mimi ni shabiki, mimi ni kiherehere wa Yanga. Na hiyo nimepewa jina hilo na Harris mwenyewe kwa bwana wewe utakuwa ni kiherehere, na mimi nimepokea kwa sababu kiherehere ni choki kubwa sana gerezani. Sasa kiherehere gerezani ndio wale ambao wanachapaga wafungwa kwenye kulima, wanakaga nyuma na kutia stick. Kwa hiyo ukipewa kiherehere gerezani unasema nashukuru Mungu, jela unaiona kidogo ina unafuu. Sawa, ujio wa usemaji wenu pale katika klabu ya Yanga umeongeza kitu kidogo. Sitaki mambo ya tunaniliko sema msemaji. Mimi ni kierere. Wala usije ukaniambia eti Yanga namba 5 ya Yanga ni nani? Mimi ni unaniambia kuuliza maswali ya bingwa Mapinduzi Cup. Hiyo sasa ndio unatokea kuniambia. Mapinduzi Cup tulisema tutachukua na tuliweka hela. Mimi niliweka hela zaidi ya milioni 20. Kama kuna mtu anaweza kupinga kama tuchukui, asoba na aje tuweke hela hakuonekana mtu. Lakini pia tunaenda kukutana na Simba soon. Tukikutana nao yoyote ambaye yuko tayari kuweka fedha yoyote aje tuweke naye fedha, kwa sababu hatuwezi kuwa tunashabikia bure. Hata Manara nimesema Manara wewe ulisema muwekeane kichwa. Tuwekeane roho tunue kichwa, lakini ilishindikana. Basi aweke hela. Nikatani nani? Hata kama wakati akifungwa asikie maumivu ya kufungwa timu na asikie maumivu ya hela zake zimeenda na maji. Kwa sababu sisi ni watu wa kubeti. Watu wa kubeti twende tukaeka, hata kama ikiwezekana tuweke pale Biko Sport. Tuweke hela tuone nini kitatokea. Sasa neno la mwisho kwa msemaji wa Simba. Msemaji wa Simba Manara atulie, kwa sababu this time hana ujanja tena kuweza kutupokonya ubingwa. Ubingwa ni wa kwetu. Yanga tunachukua ubingwa na nimeshatengeneza wimbo unahusiana na Yanga. Nini hiyo tunatoa? Najipanga kwa ajili nikishaachia tu video yangu nilitoa hilo la Yanga. Naipenda sana Yanga. Yanga chama la wana Yanga. Zaidi la Diamond. Diamond aniwezi. Alojao Diamond kwenye hapo. Kwenye hizo section za popo kamla popo aniwezagi.